Nina furaha kubwa kukuona jioni hii. Jambo yenu tufungue habari zetu. Ukosefu wa usalama uko Goma, meyapiga marufuku waendesha pikipiki kusafiri zaidi ya saa 12 jioni ili kupambana na uhalifu ulioshuhudiwa katika siku za hivi karibuni katika mji wa Goma. Mji mkuu, msimamizi mkuu Kapent Command Fostin, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, amewafahamisha madereva wa teksi wa mji wa Goma na mtu mwingine yeyote anayetumia pikipiki hiyo kama njia ya usafiri kwamba kuna pikipiki iliyoidhinishwa kuzunguka zaidi ya saa 12 kwa sababu za usalama hadi ilani nyingine. Naibu waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani Peter Kazadi, akiwa katika mji wa Kalemi, jimbo la Tanganyika, waziri wa mambo ya ndani ya inchi, usalama na mambo ya kimila, Peter Kazadi Kakonde, akiwa katika ujumbe wa kutathmini suluhu ya usalama, amewataka wakazi wa eneo ili kupiga marufuko hotuba lakini kuwa wakala wa usalama kwa ajili ya ulinzi wa inchi. Kabla habari ya mwisho, maji yanayoinuka ya mto Kongo hayajaokoa machimbo yanayozalisha vifaa vya ujenzi. Hapa ndipo tunaponia vifuzi, mawe, changarawe zinazotumika katika ujenzi wa nyumba, majengo na majengo mengine yanayokuwa katika mji mkuu. Viwanda vimefungwa, mitambo imejaa maji na wazalishaji wako katika hali mubaya. Mufuate. Wilaya ya Mbudi katika manispaa ya Mongafula inatoa madhari ya mafuriko. Vifaa vizito vimezamishwa na vinaweza kuonekana kidogo. Kelele za mashine hizi zinazozalisha vifaa vya ujenzi zimetoa mwanya kwa sauti ya maji yanayotirika ambao umebeba kila kitu katika njia yake. Huku mashine zikiwa zimesimama, waliojitafutia riziki kutokana na uzalishaji wa vifaa vya ujenzi wamegeukia ufundi. Lisha ya mafuriko hayo, baadhi ya watu walipata mahali ya kuendelea kuvunja mawe ili kukikidi mahitaji ya walaiji ya kurudisha kitu cha kuishi. Wakikabiliwa na hali hii, wanaume na wanawake hawa wanatoa wito kwa mamlaka kuingia kati. Mamlaka za serikali pia zinaliadi mwishoni mwa baraza la mawaziri la hivi majuzi kuingia kati kuwa mependelea watiriwa. Msaada huyu kwa kibinadamu bado unasubiriwa. Habari ya mwisho, Mazembe yenye nguvu ya Lubumbashi ilipata ushindi mkubwa wa nchi ya sita mbele ya kundi la vijana la Bazano kwenye uwanja wa Frederic Kibasa Maliba mjini Lubumbashi Jumatano January 10, 2024, wakati wa mechi ya kuhesabu ubingwa wa kitaifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia. Mufuate. Tangu mwanzo, nyeusi na nyeupe ziliwasha moto hadi wakapate tawabu kama mbweya halisi. Kama katika michi za hivi majuzi, Philippe Traoré alifungua bao kwa kichwa baada ya kushindwa mfululizo mbele ya lango la timu pinzani. Hatimaye Mazembe iliweza kupata nafuu, wachapwa vikali na Tepe Mazembe. GS Group Bazano hawakupoteza muda katika kuchukua hatua fulani. Kundi la GS ambalo linashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa kundi B lenye pointi 8 mbele ya Shinkuku ya Marekani pointi 7, litacheza mechi yake na Sanga Balende ya play-out kwa lengo la kusalia ligi daraja la kwanza la michuano ya taifa ya kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wake, Tepe Mazembe iliyokuwa ikirejea kutoka kwa ushindi mwingine mzito dhidi ya Lubumbashi Sport 8-0, itacheza mechi mbili za mwisho dhidi ya Sanga Balende na Blessing FC wa Kolwezi. Tunakuwa kumwisho habari zetu. Asante nyote.